Wapendelevu wa kipindi cha maendeleo, karibuni kwa kukifata. Leo tumempokea Thierry Mukelekele, mwanachama ya Anadeka. Mbele tukome kabisa na kipindi chetu, itabidi kwanza tuanze tukifata kifupi mwanzo wa kampeni iliyofunguliwa naye Corneille Nangaa, president wa kamishina na kukaribisha kwanza, karibuni. Asante. Tufuate pamoja kisha turudi kwenye podium yetu. Kwa mwanzo wa kampeni kwake presidenti wa kamisheni ya uchaguzi mbele ya makandidenti mbalimbali kwenye baraza la bunge, Corneille Nangaa ameendelea kutoa mwito kwa makandidenti kila mtu kujitayarisha kwa uchaguzi tarehe 23 mwezi wa Desemba wa mwaka huu nao. Ahakikishia tena ya kama vyombo vya kura vimeendelea kutumwa katika jimbo zote za DRC kwa kuheshimisha kura ilifanyikwe kupitia hivyo vyombo na popote patakuwepo ofisi ya kamisheni ya uchaguzi. Amewaonesha pia tena ya kama na kuwatolea mwito kwa wanasiasa wote, hata zaidi makandidenti kwa uchaguzi, ya kama itabidi waheshimu taratibu wa sheria la uchaguzi nyakati ya kampeni lafanyikwa. Amewaonesha pia ya kama itabidi kila mtu aweze akachagua na kutayarisha washuhuda wake ambao wataweza kumshuhudia kuhusu nukta zake katika ofisi mbalimbali za kura. Corneille Nangaa alifahamisha pia ya kama hakuna lolote litakalodhuia uchaguzi uweze ukaandaliwa hiyo tarehe 23 mwezi wa Desemba, kwani lolote ni tayari kwa kuweza kuandaa uchaguzi hiyo tarehe. Akiweza kufungua milango, aliweza kuwafasiria ya kama picha, video, popote kandidenti atakapopenda anaweza kuyawekwa, kwani muda na ruhusa lumetolewa kulingana na kampeni ya uchaguzi ambayo yameanzishwa kwetu. Ni kwa muda wa siku 13 ama mwezi mmoja ndipo haya kampeni yataweza kuandaliwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akionyesha pia tena ya kama kuzaliwa kwa Yesu uliosherekewa tarehe 25 Desemba, wakongomani watasherehe na jina la presidenti wao mpya. Asante. Ulizo langu la kwanza bwana Thierry Mukelekele, kampeni limeanzishwa, makandidenti ni wengi, nafasi ni ndogo, vita vitakuwa matata sana. Lakini vita itakuwa matata. Kwa nini vita itakuwa matata? Leo tunaongea na seni hapa Kinshasa, walienda eneo nzima ya Kongo, walitufasilia namna gani tutaenda kumachakuzi. Na shie tuko pale eneo ya Lubumbashi, na tukaona tuko wa kandideti 447. Kwa nafasi ngapi? Kwa nafasi 21. Na katika jimbo? Katika jimbo za Lubumbashi. Na huku kuya ku deputation nationale, manafasi kwa 115. Na tukafanya hesabu, bwana Basengezi akatufanyia hesabu, akasema kiti moya watu 225. 25 personnes kwa kiti moja. Na tukaona italeta mzozo na ile italeta fuyo tukamaliza maelection ama contestation. Tukawaza na wakandidati wengine tukasema katikati yetu kuku wale hela hisi kwa zitoshi. Na ukakuwa ku parti politique awende kutafuta hela. Ni wewe unapasha saidia parti politique kupitia parti politiki unasaidia ma population. Haya ndio ukweli ambapo watu wengi hawafahamu. Watu wengi hawafahamu. Na tukaona mimi niko yule nilipika kampanye ya Edo Kasongo kule 2006 na hayati Kisula Ngoi, marehemu alikufa, alifariki, bote ni mabunge ilipita. Na nikafanya mimi peke ku 2011. Ukashindwa? Nikashindwa. Sasa huku 2018, miaka 7 imesha pita, Lubumbashi ile tuliweza tembea na mguu, hapo sasa haiko sawa. Imefungwa. Imefungwa. Sasa hivi tukasema iko ya lazima, si wa kandidati wa FCC, baraza mabunge yote ile tutapata katikati ya Kongo mzima, kwenda mabunge za majimbo na bunge mkuu hapa Kinshasa, inabidi wa kandidati wa FCC wakwe wengi. Na tukaenda kwa hii mfano, tutaenda kwa manjia nyingi na tutapoteza. Mimi nitakuwa na sauti yangu, haitaenea kwa fulani na kwa fulani. Sasa mmepatana namna gani kulingana na hiyo? Tunaongea, tunasema kuangalia kule Lubumbashi, bwana Fofo, bwana Kabuya, bwana Muleya,
bwana Nazem, bwana Jolieti, ni batu tulifanya nabo ma kampanye, na ni batu leo wanesha jishimamisha kuma biashara yao. Na inakuwa lakini hawakuchaguliwa siku zilizopita. Hawako mabunge ama hawakuchaguliwa? Jolieti iko mbunge, Nazem iko mbunge. Kwa nini mumbahatisha tu yule musibadili? Ile inakuwa sasa population ama wa electeur. Sasa unajua mtu sawa Fofo Konzi ayakuwa kama mbunge. Ni mtu anasaidia population, ni mtu anatumikia kazi nyingi iko ngambo ya wewe pia umetumikia. Mimi natumikia lakini mimi najua ya kama kwa leo haiko chama yetu ANADEC itanipatia hela ya kupika kampani hii masiku zote inabaki. Na masauti yangu itaenda tu kwa bure. Iko ya lazima kukamata ile masauti kusukuma mtu moja. Na ule mtu tunaweza rudia naye kumachakuzi zile ya municipal, urban na communal. Kuko machakuzi ingine ku 2019. Hivi mimi naangalia tukaanza leo masiku 28 ya kampani hatutaweza. Mimi sitaweza. Kwani hauna hela? Unajua biashara ile tulifanya maela zetu ilienda kunjia na kazi ile tulifanyia inchi. Kazi ya Gedeon, maela zetu ilienda kwa kazi ya sécurité. Na tulichunga gouvernement kama itetuangaliliaka. Miaka mbili inapita, tuko msubiri. Ndio kusema wale haina mafaa kwenda wingi kwa uchaguzi. Haiko tena mafaa. Makadidezi itabidi kusikilizana na wadani kuungana mkono. Haiko mafaa. Na watu watanikumbuka, watu watapigana, watu watakorogana. Kufuatana na makampeni zilizopita katika nchi letu, wakati kamisheni ya uchaguzi yafungua milango mwanzo wa kampeni, tumeona bendera zikipepea, tumeona, lakini la ya leo yamekuwa tofauti kabisa, ni baridi mtupu. Ni kulingana na gisi watu wengi hawako. Watu wengi hawako na hela. Na wengi walikuya kama kwetu. Raia wataka hela ama raia wataka wenye hakimu? Raia anataka mtu ambaye anajua kazi ya kumutumikia, lakini afike panafazi yako. Na kupatia example hapa Kinshasa, tuku kwenu hapa Centreville. Unajua naweka dakika ngapi nifike hapa? Juu nikuya hapa tele 50. Sasa kule kukampeni, ukatoka hapa, hata huko tu district moya, tunakamata Moamba. Hautatembea Moamba mzima. Iko na makomine nazani 7. Inabidi ukue na hela, hata watu wale watakutumikia inabidi uwapangie hata 2000 francs 3000 francs. Haya hayatakuwa rushwa. Haya haiko rushwa, ma corruption kwa namna kwenda kwa corruption. Kwaomba wakuchagui, itabidi maraia wao na upendo wako. Unajua, na wakasikia hotuba ama diskuri yako ndio waweza kukuchagua. Achanisho iko ya kama hivi, mtu na mtu iko na watu wake, ile wanaita baza. Haiko bazi itaenda kukuchakua. Haiko, hiyo ndio imekuwa kuwaendesha katika tatizo, hiyo bazi. Unifate. Haiko ile bazi itakupitisha. Ile bazi itakuchakua. Lakini ile bazi inapasha kukusaidia wende ukafike kwa ule mwanadamu. Ana mparti politike, ana muassociation tribale, ana mukila kitu chochote. Imeonekana katika katika wingi wa FCC mumekuwa na hela. Haiko sawa. Haiko sawa, na njo gisi watu wengi weko na kotola. Ku FCC, kwa mfano, watu wengi weko na makazi. Na watu wengi weko na mabiashara. Unaona mtu sawa Katebe Katoto, anakamata koordinasyon ile ya watu wamefanya biashara. Kuko watu weko na hela zao. Haiko hela za gouvernement. Na ile inafanya ya kusema, watu wale walianza kuwazia sema ku FCC watatosha franka juu watu wapike kampani. Haiko sawa. Lakini mtu na mtu ilibidi ajitayarishe, hata chama yako parti politike ilipasha kukuunga mkono wala FCC. Hapana leo watu paka leo wako nachunga FCC ilete msaada. Italeta kwa kukuongezea kwa ile nusu ambayo una. Sawa. Sasa mimi naangalia hata FCC ikaleta msaada, haiwezi na nipangia $10,000. Lakini kwa kukufata na taratibu, imeonekana kama hatuko tayari kwa huyo uchaguzi. Mimi sipo tayari ya kuenda kukampani. Sote hatuko tayari. Mimi siko tayari. Njoo pale mimi naenda kuongea na Fofo Konzi,
niseme ni kuweke mkono upite. Hauogopi? Siogopi paske Lubumbashi na familia Mukelekele iko nani. Umeogopa? Waogopa mbele hata tuanzishe kampeni kwa mwanzo tu unaogopa. Mama, ungelipima. Mtu wa hela ama Edoka Songo alipita, mtu wa hela ama marehemu Dr. Kisula Ngoi alipita, nilipitisha wabunge. Kwa nini? Na mimi najua kihakili ndio raia wana ombi. Raia hawana ombi ya wale wenye kuwa na hela, ni elimu kwanza ya kutaka maendeleo na ya kusaidia maraia. Kwa nini ikawa una bahati haya ya kuweza kuwapangia na kupata wachawa na wachaguliwa? Kwa nini usipime? Kuwapangia ile maendeleo inaomba kwenda fazi ule mwanadamu iko. Na ile fazi inaomba transport, inaomba déplacement. Na ule mwanadamu ule wako ule base wa kwako ataenda kule, inabidi umpangie transport, inabidi atakunwa sucre, inabidi akuwa tena 5000 francs ile atatembea. Hasa ulizo langu lingine narudi na watemwa narudisha ulizo langu, naomba mtu na mtu alete hivi 400 témoins. Asante. Ulizo langu narudisha namna nyingine. Kuna Seth Kikuni aliye pia kandidati kwa upresidenti aliyetoa ombi kwa kamisheni ya uchaguzi warudisha hata nyuma. Hauoni kama wakirudisha nyuma watakuruhusu pia nyinyi wote mjelekeze kwa uchaguzi, kwani mtakuwa mlishalisha vizuri? Nitamshauria kandidati presidenti Seth afanye samio Mukelekele. Angalie kama ni kuopposition, angalie kama ni kwetu ku FCC, aende aungane na kandidati ule ambaye eko na hela ya kupika hii kampani. Kampani na achana na hii masiku yote tuku naenda, niko na mabaze, tunajaza Stade Tata Rafaele, tunajaza place ya nini Triomphale. Kampani na achana. Kampani inaomba mtu iko na hela, njoo tuende tukatafute mtu ule wa mdunia. Ingawa na wale wa raia wataweza kuwachagua, kwani wengine wamesema hawatachagua hata mtu mmoja. Njoo ile nasema tunaweza kuya 25 sisi wote tunaenda. Mtu na mtu atapata masauti ya kwake. Na ile masauti itaenda kwa bure. Lakini sisi 25 kwa kiti moja tukajiunga, tunatosha watu wawili wale watatu. Zile masauti itakuwa na faida. Ndio kusema unashauri watu unashauri wapinzani, kwani wamekuwa wenye kugabuliwa. Tujiunge bwana Seth kwetu, Shadari ameshapita, akuye waongee na Shadari, waongee aungane aongee na wale wa kandidati. Mimi nitamshauria akuye kwa Shadari. Shadari ameshapita rwake. Sasa utaenda kule ku opposition. Amepita uchaguzi unafanyika nyinyi mnaanza kuhakikisha kwamba ndio amepita. Opposition hawana muhibi. Tulimfuata bwana Fayulu. Iko na kwa ku contester machine à voter wakati kampeni inaanza. Iko katika huru, tuko katika kidemokrasia, hata iwe kampeni kila mtu anaweza kusema neno aliyotaka. Ni mkongomani, ana sheria ya kusema kwa nini asitoe maoni yake kulingana na uchaguzi. Iko mzozo. Ile kitu Fayulu iko natafuta kufanya iko mzozo. Bwana huyu nini presidenti wa Uganda alifunga opozao wake, njoo alianza kufanya mzozo ku kampeni. Hawako katika kidemokrasia. Sisi ni kidemokrasia. Kidemokrasia aiombe yeye Fayulu anze kutombokisha watu wakatale, ambaye kitu kile kitetusaidia kutia nini vote ya kwetu. Sasa wale watu wakatomboka wakakatala ile kitu, wakaenda kuvunja, wakaenda kuchoma. Yeye ndio atajibia kwa baraza la hukumu. Nikirudi kwa hiyo maoni yako ya kuweza kuunga mkono wenye kuwa na uwezo wa kuweza kupata ushindi kwa huo uchaguzi, vyama vyenu havitawapoteza kweli ama havitapoteza? Kwani vyama vyenu vinyo vimetaidia kwa kuwa na wabunge katika kwa hii muda? Kwa hii muda hakuna opposition, hakuna majorite. Tuku naenda ku population tukatafute hii mulugha ya kimombo wanasema pouvoir. Majorite na opposition itazalikwa kama nanga anetuelezea banani balipita. Sa hivi shie ba FCC tuku ba mingi, tutakia tena majorite kule ku mabaraza zote la bunge. Kwa hii muda, hii mashiku mbili, makumi mbili na mnane inaitubakia, tuache bile bitu ya opposition na bitu ya majorite. Tuangalie wakongomani kani kama fofo konzi, tuba sukume
bapite tuangalie namna gani tutakuwa majorite ingine na opposition ingine. Napinduka naenda mbali kabisa na hizo jina ambazo umeweza ukajitaja hapo. Katika upande wa Katanga la juu ama Ukatanga, huko kumepatikana pia leader ambaye amekuwa katika ngambo kwa ngambo la wapinzani aliye sitamtaja jina umemfahamu. Amemunga mkono pia moja wa wale wa makandidenti kwa presidenti. Hamuoni kama katika pande la Katanga hakuna bahati kwa kandidenti wa muungano wa FCC kwa kupata sauti huko na kuchaguliwa? Kwani wamemsikia, imeonekana kama katika pande la Katanga la juu wamesikiliza sana sauti iliyotolewa na huyo leader wangu. Wameshaenda umbalimbali. Umbalimbali amebaki kwa mambo moja. Lakini amebaki kwa mambo. Moise Katumbi yule haupendi kutaya, anachakua Fayulu. Kule Katanga, hata hapa Kinshasa, machakuzi inafata kabila. Machakuzi yote iko tribale. Leo tunangara chama ya UDPS, majorite iko wa Kasai, njoku wale weko Katanga. Na wakasai awata muacha Felix Tshisekedi, wende kwa Fayulu kukatanga. Na ile inakuwa kwa avantage ya Shadari. Inakuwa kwa avantage ya Shadari. Ile Shadari vita, si mtokelevu, si mzaliwa wa Katanga la juu. Sijua ile mimi nasema inakuwa avantage ya kwake. Sisi wale Twitter wena Katanga, wale wa Kasai bazazi yao walizalikwa Katanga wanakomala. Shadari anazalikwa Katanga. Ni uchaguzi wa kiuzaliwa, kiuzalendo ama ni kile uchaguzi na kula mlenda kiongozi. Aya mamae, hatuwezi na kula mlenda na haya. Hii machakuzi ni makabila itachakua. Shadari anesha ingia makabila zote pale Katanga, pale o Katanga, tumeesha sikilizana. Ni kwa lugha? Tutaongea kwa lugha, kwa ile bitu. Na habari itapita kwa lugha. Fofo kozi haiko wa kwetu. Na taongea na bakwetu, na bale bengine juu tumutie mkono. Na Shadari jo vile, washi wadangani watu. Ude pese iko ya Bakasai, kule Katanga, ude pese haiko d'accord na Fayulu. Hata baba kiungu wa kumwanza kamutaya mukino yake Fayulu. Fayulu hata pita kukatanga Shadari anguke. Hawata msikiliza mzaliwa wa huko. Baba, notable kama baba akataya mukino yake jina ya Fayulu. Baba anatoka kupolitiki. Baba anajua kile ni kunasema. Akataya jina ya Fayulu kule o Katanga. Anatoka mpolitiki. Njuu atagawanya wakatange na wakasaya. Ndiyo kusema uchaguzi hayupo tena katika inji, hayuko uchaguzi wa kidemokrasia, hayuko uchaguzi utamu, kwani imekuwa ya kuchagua hapa uzalendo. Hapa Afrika na kukongo, uchaguzi unaanza kukabila. Kila mbunge anakuwa na kwake, anakuwa na mambo ya kwake kukabila. Asante. Na hiko ya lazima minesia pale ya kusema watu wafungue macho. Wazungu awataki hii machakuzi, watataka kukue mzozo, njo pale Fayulu anakuwa na ile masauti ya kwake ya kukatala. Hakukuepo mzungu wa nyakati ya mitingi ya Fayulu, hakukuepo. Anatoka kule kunini inchi ya kigeni, Jean-Pierre Bemba iko pale, ule mzungu wa Kiamerika alikuwa pale, tunajua kile balipanga, watashinda, wache watu wende kumachakuzi, le 23 décembre, Emmanuel Shadari, et parmi nous, vile Biblia inasema, tunaenda kufete Noël. Christ parmi nous, sijo Emmanuel. Joseph na Maria ku Biblia, Joseph Kabila na Marie Olive Lembe ku Congo wanaleta Emmanuel Shadari. Donc ile jambo ya Shadari iko biblique. Asante, tumalizia hapo kipindi chetu kia maendeleo. Tunakushukuru kwanza kwa kuitika mwaliko. Nashukuru Teresa. Asante. Mumemsikiliza kwangu, natakia mwanzo wa kampeni njema kwa makandidenti wote. Atakayeshinda ndio tutaweza kumshangilia na tutaweza kumpokea kama kiongozi mpya. Lakini mbaki vizuri nyumbani kwenu na Mungu tena awabariki. Mwendelee mkifuata Teresa Encounter.